okay, niko na spiritual husband, na watanga na mwanaume usiku. Ya, nakuja, tunalala na yeye. Mm-hmm. Kutoka hapo? Kutoka hapo asubuhi, sometimes naezapatwa na infection, kitu kama hizo. Then, kukosana na kila mtu. Mnakosana kwa nini? Bure tu, hiyo kitu ikikuja yani. Inakuja how often? Inakaa, nikiomba. Inakawia, inakuja. Wewe uliingia ndani ya huyu, vunjika. Vunja madhabahu yako. Vunja, harakisha, vunja mara moja, vunja. Toa takataka ndani, tumekuja. Toa, take it out. Toa huyu husband, toa. Uliingilia wapi? Nilituma. Nani alikutuma? Uliingilia wapi? Yeah. Huyu alamiuni wangu nimemuoa mimi. Yeah. Hata waolewa. Mlimuoza. Tumemuoa sisi. Huyu ni mke wako. Oh, wewe. Ulimuoa. Okay. Hawezi olewa. Huyu mrembo hivi. Wanaachana. Watu wazuri wanamwacha bure. Kwa sababu yako. Unafanyaga nini? Namkuja namlalisha namletea mashida na infection. Okay. Haya, kula hiyo. Piga nduru uende. Piga nduru. 2 3 Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Niokoe. Niokoe. Sitaki madhabahu ya shosho. Nataka ya Yesu. Kuanzia leo. Father, I speak healing in the body, in the spirit. Shilala. Kanini ni nani? Una shosho yako? Mm. Aitwa nani? Kanini. Anakaa wapi? Anakaa Ushago. Yuko. Makueni. Mm. Hey. Ni nyanya yako? Ni nyanya yangu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nimehama. Nimehama. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Father, I speak a blessing. Barikiwa. Thank you. Enda pale.